yako. Nimeokoka. Siku ya leo. Siku ya leo. Nimeokoka. Nimeokoka. Nimpigie Yesu makofi kwa kila mmoja ainue mikono juu na aanze kuitisha Roho Mtakatifu maishani mwake. Bwana msaidie kwa masomo yako. Bwana nisaidie kwa kazi zangu nyumbani kwetu, wazazi wangu. Anza kuinua sauti tayari. Yes. Usiogope, usiogope. Sisi tutakuwekea mikono wetu. Yes. Na Bwana ataweza kukutania. Baba shuka sasa. Baba shuka sasa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yes. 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 Katika jina la Yesu. Bariki maisha yao. Yes. Bariki masomo yao. Bariki sasa. Yes. Kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Kwa moto wa Roho. Yes. Kwa moto wa Roho. Yes. Yes. Bariki, Baba, bariki.
utakasa maisha yao. Yes. Receive the power. Yes. Receive the anointing. Yes. Receive the fire. Yes. In the name of Jesus, the blood of Jesus, receive it now. Receive it now. Receive it now. Now, in the name of Jesus. Yes. Bwana, bariki watoto hawa. Ndio. Wapite mtihani. Ndio. Ndio. Kwa ajili ya ufalme wako. Yes. Kwa ajili ya nguvu zako. Yes. Kwa ajili ya kibali chako. Yes. Kwa ajili ya Bwana mtihani. Yes. Ambazo watafanya. Uwape kibali. Ndio. Uwape kibali. Yes. Uwape kibali. Ndio. Receive the anointing and the favor of God. Yes. Piga Yesu makofi sasa. Moja mbili nataka kila mtu aingie kwa maombi akemee mapepo ya misambua roho za nyoka uchawi mababu waliokufa katika jina la Yesu afekti wewe usifaulu kila mmoja sasa ingia kwa damu ya Yesu. Oh, ninakataa uchawi na uganga, ninakataa mapepo ya kwetu, ninakataa laana ya uchawi, ninakataa laana ya kutosoma, ninakataa mapepo ya kushindwa, mapepo ya kwetu, laana na kila mikosi, kifo na mauti ninakataa katika jina la Yesu. Roho wa uchawi na uganga ninakupinga na moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaharibu kila ngome, ninavunja kila madhabahu ya roho za kushindwa, maroho za uganga. Ninakataa katika jina la Yesu. Ninakataa katika jina la Yesu. Ninakataa katika jina la Yesu. Father, I declare that, oh Father, you are causing something new in our life in the name of Jesus. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tunabariki hawa vijana kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Yes. Wainue. Wainue roho zao. Yes. Kwa ajili ya kusoma. Yes. Wainue mawazo yao. Yes. Kwa ajili ya kusoma. Yes. Wajitayarishe. Yes. Katika miili zao. Yes. Na discipline ya juu. Yes. Kwa ajili ya kusoma. Yes. Wapate S. Yes. Wapate B. Yes.
mtakatifu. Yes. Na kwa neno ambalo tumesikia. Yes. Bwana inua watoto hao. Yes. Nyumbani mwao na wazazi wao. Yes. Bwana wawe mitaa zinazowaka. Yes. Wawe nyota zinazoangaza. Yes. Kwa ajili ya ufalme wako na utukufu wako. Yes. Leta pesa kwa ajili ya school fees. Yes. Leta pesa kwa ajili ya school fees. Yes. Yes. Kwa njia za pesa. Yes. Kwa njia za pesa. Yes. Kwa njia za pesa. Yes. Shule ijengwe. Yes. Shule iendelee. Yes. Bwana utukufu tunakupa wewe. Amen. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen.